Halo. Tuko tu hapa njiani tunaenda KMT. KMT. Niko hapa tu njiani imeandikwa sijui mortgage offered by free calls. Imeandikwa by free calls. Hata nini mwenzangu amenisaidia kusoma. The fun side of milk. Mario Odhiambo for Senate. Mario Odhiambo for Senate. Hiyo ndio kitu nimeona tena. Kuna barabara imekaa hivi. Imeinuka. Inaitwa pumps. Pumps. Sijalipa pesa. Si utanitumia tu saa hii cause unajua hii gari ni ya kulipa na M-Pesa. Unalipa. Yeah. Si ndio nasema niko hapo si Kenya most affordable network. Airtel. Yes, hata hapa Pubs for MCA. Tumerudia tena Airtel network for money. Affordable. Hata kuna mtu ameanika nguo nje. Niko tu hapo bado nasafiri. Naenda tu. Ninaona hata makanga ameanza kunisongea. Baba. Ngoja na miela miela. Ninapika simu ya maana. Nimepika huko Ingo. Miela. Amesema muongee naye kitoko. Hana pesa. Amenitolea 100. Amenitolea 100. Usitume. Asante. Asante sana kwa pesa. Asante. Ni 100 tu amenipea. Ni ile ya juice yenye alikuwa ananitai. Wacha nitamlipa. Sawa, asante. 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 Nipa kwani? Kwani umekuwa ukinirekodi ndugu yangu?